mamlaka yote. Bwana Yesu tunasema ni asante. Asante Ebeneza kwa ajili ya kibali. Asante Bwana Yesu kwa neema ambao umetupa siku ya leo. Bwana Yesu tunakushukuru, pokea sifa. Hakika wewe ni Ebeneza, wewe ni mwanzo na tena mwisho. Bwana Yesu tunakushukuru hata kwa ajili ya wazazi wetu wa kiroho. Bwana Yesu pokea sifa, pokea utukufu. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wako, mtoto wetu Bwana Yesu Ruth Manda, ambao umempa neema na kibali machoni Bwana Yesu wa kanisa lako, machoni Bwana Yesu wa mtumishi wako. Bwana Yesu tunakushukuru kwa ajili ya washirika wote wa kanisa ya New Life. Bwana Yesu tunakushukuru hata kwa ajili ya ulinzi wako. Yesu tumekuona, hakika wewe ni mwaminifu. Yesu tumekuona tukiwa barabarani mpaka tumefika hapa, hata kwa ajili ya masomo Bwana Yesu ya huyu mtoto. Yesu tunakushukuru hata kwa ajili ya kutupa neema Bwana Yesu, ili tuhusike katika masomo yake, katika karo yake. Yesu tunakushukuru, pokea sifa. Yesu pokea utukufu. Tunakabidhi familia mkononi mwako, tunakabidhi hii nyumba mkononi mwako. Yesu tunakabidhi watumishi wako mkononi mwako. Hakuna mabaya, hakuna mabaya dhidi yao. Pokeni neema, pokeni ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Tunakabidhi masomo yake mkononi mwako. Hakuna mabaya dhidi ya masomo yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea uwerevu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu pokea sifa kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wazazi wetu wa kiroho ambao wametutuma hapa ili tupate kuwakilisha maelfu na mamilioni Bwana Yesu ya washirika wetu. Pokea sifa Bwana Yesu tukiwa hapa. Yesu tukuone kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata kuamini. Amen. Asante sana. Tunaomba tu ili tupate kuketi, tupate tu kukaa. Mtumishi naweza katu, mtumishi katu keti. Yes Mama Ruth. Hii sasa inaweza tolewa ili tupate kuongea kidogo. Yes, mtu anaweza kaa tu hapa. Yes Ruth keti hapa. Tumeshikana hapa. Yes Mama Ruth. Mama Ruth kuja na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mzee songa na huko. Mimi nyote mko salama. Hii ni yako. Hiyo ni yako, ile ukiongea unasikika. Watu wa Mungu, tumefika kwa nyumba ya wakina Ruth. Hapa ndio Ruth anaishi na babake pamoja na mamake. Na Ruth Manda ndio huyu. Tumekuja na watumishi wa Mungu. Huyu ni mtumishi Fred. He is one of our church elders. Na huyu ni Pastor Josephine. Yeye ndio alikuwa host Ruth. Asante. Tangu juzi Saturday jioni mpaka leo. Mungu awabariki sana. Mimi ninaitwa mtumishi Konyoni. Mbarikiwe. Asante sana. So yes mzee, ni vyema na wewe pia ujitambulishe. Okay. Ili tupate kujua familia yako. Sawa. Kwa majina naitwa Preston Manda. Na hii ndio familia yangu. Kuna huyu ndio msichana mkubwa. Alafu kuna mdogo wake. Wako wawili hao. Na huyu ndio mama yao. Kwa hakika mimi nashukuru sana kwa msaada wenu. Na nimewashukuru sana, na msiwahi pungukiwa katika maisha. Na mali Pastor Ezekiel yuko, Mungu pia azidi kumbariki
maradufu. Yeah. Na wakaribisha sana, wakati wote mnakaribishwa. Asante sana. So ndio mama Ruth? Yeah. Ndio mama Ruth. Ndio mama Ruth. Umesema Ruth ni mtoto wako wa kwanza? Wa mtoto wa kwanza. Wa kwanza. Huyu ni mtoto wa kwanza. Amezaliwa 2209. Yeah. Mwezi wa 4 tarehe 14. Alafu kuna huyo amezaliwa 2018 mwezi wa 10. Anaitwa Sasha Manda. Tani kama kanacheza hapo nje. Yule yuko PP2, ndio yuko form 2. Okay. Yeah. Na ninaona Ruth is coming from a very humble background. Ruth anatoka kwa familia ambao kimapato iko chini, na aliweza kupata alama kubwa sana kwa darasa la 8 mzee. Kabisa. Anashukuru Mungu kwa sababu siwezi sema ni kujisifu ama nini, hapana. Ni kwa neema ya Mungu. Manake mimi babu yake mwenyewe, babu ambaye ndio babangu mzazi, katika familia yetu, familia yao wamezaliwa watoto 9. Na yeye ndio kijana wa kwanza, ni msichana, wa pili kijana. Na katika hiyo familia yetu, yeye tangu utotoni mpaka amemaliza shule, masomo yote, yeye alikuwa hata nyanya bado angali hai, yeye alikuwa anachukua namba 1. Unaona? Upande wangu mimi pia nashukuru Mungu, sikuwa ninio sana, lakini akili pia kidogo ilinifuata. Nashukuru Mungu pia huyu ameweza kuchukua, manake class 8 amechukua, amepata max 401. Nashukuru Mungu. Alisoma hapa Amani, hiyo shule imepita, mkija hivi ndio mja hapa Senderi. Hapo ndio amesomea. Kuanzia class 1 mpaka class 8. Hasa alipomaliza ndio akaenda kule Bungoma Baptist. Sasa ikawa kuna challenges kidogo, ndio ikabidi sasa tumhamishe kumrudisha huko St. Patrick's Mbiuni. Asante. Mama mwenyewe ana bidii, kwa kweli ana bidii. Hata ukiangalia masomo yake, hata hiyo class 8 zile form zote vile alikuwa na perform kila kitu, ni msichana wa bidii. Na pia mimi nazidi kumwombea Mungu ambariki. Haya, na hata kuja kwa Pastor Ezekiel pia sio mara ya kwanza. Ushaikuja, hata mimi mwenyewe nishaenda kanisani tangu Majaoni, nishaenda. Ni vile niko na muda sijaenda Mavueni, lakini Majaoni nimeenda mara nyingi sana. Kwa hivyo nashukuru sana kwa haya. Asante sana Mama Ruth. Ninaamini unatoa machozi ya furaha, sio machozi ya kilio. Ni furaha. Amen. Usilie. Hayo ni jambo la kawaida. Hata na sisi pia sio, unasikia ushuhuda wa Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel pia mzazi wetu wa kiroho alizaliwa kwa familia ambayo iko chini sana, lakini leo hii ukimuona na ushuhuda yake iko tofauti. Sasa ninaomba usilie. Ukilia tutaongea, naomba usilie tafadhali. Sawa. Tumekubaliana kuna kulia. Amen. Asante. Usilie. So wewe mamake Ruth, ulikuja kujua Pastor Ezekiel namna gani? Tulikuwa na TV kaje ikaribikaga, ndio tulikuwa tunamwona kwa TV. Hapo ndio hiyo TV yenu ilikuwa inawekwa. Ni hapo. Naona. Hapo ndio TV ilikuwa inawekwa. Okay. Na leo ninaona tuko na madawa tu ndio zimejaa hiyo sehemu TV ilikuwa inawekwa. Iliharibika kitambo. Okay. So ulijua Pastor Ezekiel akiwa bado ako Majaoni? Nilijua bado akiwa Majaoni. Na ikawa namna gani? Wakati huo alikuwa bado ako class 7 class 6. Okay. Akiwa baada ako class 7 class 6. Alikuwa bado yuko zile wa classes. Okay. Sasa kuna jambo Ruth amenielezea. Ruth ameniambia vile alikutana na Pastor Ezekiel siku ya kwanza. Unaweza kumbuka vile walikutana? Day one. Day one. Day one ilikuwa huko kwa Mavueni. Huko Mavueni.
Ilikuwaje vile watu wanakuanga wengi, maelfu na maelfu ya watu pale kanisani? Ilikuwaje mpaka tulikuja day 1 hatukumfanikiwa tukalala. Tulipolala hiyo siku nikaombea tumebaki na hii pesa peke yake na ni fair, hakuna hata chakula. Usilie, naomba usilie. Mama Ruth, naomba usilie. Ukilia tutaendelea. Ninaomba usilie tafadhali. Nikamwambia sitabidi. Promise mimi hautalia tafadhali. Usilie. Nikamwambia wali tulilala hapo kwa road nearby. Okay, watu wa Mungu, ninaamini unaona huyu mama napo tuelezea, unaona anatoka na machozi. Anatoa machozi kwa sababu ile hali mtoto amezaliwa, ile familia vile ilivyo, na walikuwa wamepoteza matumaini kabisa kuhusu masomo ya mtoto yao. Lakini mtumishi wa Mungu anapoita watu kwa ibada, wakati mwingine tunalichukulia tu ni jambo la kawaida. Lakini huyu mtoto Ruth ndio alifanya uamuzi ya kwamba baba abaki nyumbani, mama abaki nyumbani, na kwa support ya mamake, na akafika kwa madhabahu. Na alipofika kwa madhabahu, yeye pamoja na mamake wakakutana na mtumishi wa Mungu. Na hivyo kukutana na mtumishi wa Mungu, hivi leo sasa tuko hapa. Hatukupaka ile tuwe hapa. Lakini wakati mwingi tunapoambiwa tufike kwa madhabahu, tuende kwa ibada, tunalichukulia ni jambo ya kawaida tu. So that is the pain. Hiyo ndio uchungu ambao unaona huyo mama anapitia. Haizi ongea, ameshindwa kuongea kwa sababu ile mali hii familia iko, haamini ya kwamba huyo mtoto wake anaweza soma kwa national school mpaka amalize masomo. So Mama Ruth, tafadhali endelea. So tukalala, hiyo siku nikamwambia leo lazima tumuone pastor by all means. Cause tukirudi sina mbele sina nyuma, sijui itakuwaje. Not go back to school. So nikamwambia siku ya atamka saa 10. Make sure ameenda apate nafasi za mbele. Akaniambia nitapitaje kwa gate, pastor zake ile ruhusu watoto wa chini ya miaka 18. Ambia hapa itabidi tutumie uongo takatifu ile Ezekiel anasema. Nikamwambia utapata mzazi wote hapo anaingia, mwambie aseme wewe ni mtoto wake ili apite tu apate kuingia ndani. Mimi nilikuwa na huyu ambao mimi nilikuwa na huyu na huyu alikuwa bado amelala, mali tulilala. Akapita naye, akapata bahati akapita. Mimi nilipofika hiyo saa 2 kanisani, nikapata praise imeanza. Akaja mbele akanipata mali nilikuwa nimekaa nje, na akaniambia mama mimi nishapata nafasi ya mbele. Nikamwambia ni wewe leo ungangane mpaka umuone pastor. Usipomwona pastor leo basi. Hapo leo naenda kumwambia timu yote hii ya security watafanya ukaguzi. Hakuna mtoto yeyote ataingia. Hakuna mtoto ataingia bila mama ama baba. Hapo hiyo ndio sheria ambayo mzazi wetu wa kiroho Pastor Ezekiel ameweka. Hakuna mtoto wa chini ya 18 mwaka kuingia. Hakuna. So ninajua naenda kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto hivyo. Nitaongea na pastor, hakuna mtoto wa miaka 18. Sasa ukiwazuia kama watapita vipi? Ni mzazi akuje. Sasa nilikuwa sina fair. Wewe kama ungekuja na Ruth ile siku ya kwanza, leo hii atungekuwa hapa. Sasa nilikuwa na yeye, lakini mimi nilikuwa nakuja baadaye. So ilikuwa siwezi nije mpaka pale tena nirudi nifuate huyu. Alikuwa amelala. So hata kama aliulizwa church mamako yuko wapi? Akamwambia mamangu ndio yule pale. Nilikuwa mbali na mtoto. Kaja katongelesha kidogo, akampeza hiyo tamu. Ni hiyo tamu, si ndio? Ilikuwa tamu moja. Ndio akaenda sasa. So aliporudi saa hii, nikamwambia sasa babako hana kazi. Shule 2028. Mimi mbele nyuma nadaiwa kuna madeni, hakuna vile nitafanya. Hakuna mali hata nitakukopea. Akaniambia mama sasa tutafanya aje?
Nikamwambia Mungu alikutendea last time. By the way, there was a day, unakumbuka Ruth nikikwambia utakuja kusoma na hutatumia shilingi ya mama. Do you remember? Nikamwambia the power of your tongue. Nikamwambia nguvu ya ulimi. So yako Elwa namwambia nini? Baadaye tumejaribu, kuna hii Dreams CDF tulijaribu. Wakasema sahi government haina pesa. Tungoje. Nikamwambia 28 nafika tutafanya aje? You have to go to school. Akalambia mama niko na babangu anaitwa Ezekiel. Mama nitafutie fare. Nikamwambia sina fare mama. Amba mama kopa. Nipate tu fare. Mimi na imani nikienda najua tu nitapata njia ya kuingia. Nikamwambia kubali watoto under 18. Akanambia mama, do you remember the other morning uliniambia ningeenda na nikapingia na mama mwingine. Hata this time nitaingia. Mimi nikamtoa hapa asubuhi saa 9. Nikamwambia you go with God. Mtafaulu sawa, usipofaulu liongea baya kama utakuwa umeharibia 1000. Mama sitakuharibia 1000 yako. Najua Mungu atatenda. Ndio hivyo akapanda gari akaenda. Sasa nikawa najiuliza ashachelewa hiyo kufika mbele. Sasa mimi nataka kumuuliza maswali, alifika mbele aje kama una Pastor Ezekiel. Hata mimi na questions za kumuuliza cause ile time alitoka hapa kutoka hapa mpaka huko na matatu. Mimi nyo sikutarajia niliposikia napigiwa simu. Nilisikia tu sauti ya Pastor Ezekiel. Sikuamini kabisa. But all I thank God. Mungu aachi watu wake. Ninaelewa. Wakati pastor aligundua ya kwamba mtoto amefika kanisani na ako peke yake. Yes. Ilibidi pastor akatishe ibada katikati ya ibada. Hapo sijui yeye ndo anajua vile alifika kwa Pastor Ezekiel. Kama Pastor Ezekiel ni kazi. So ilibidi Pastor Ezekiel akupigie simu moja kwa moja. Katikati ya ibada. Kwa sababu mtoto hako kwa ibada. Mtoto hako kwa ibada na hana mzazi. So ilibidi utafutwe moja kwa moja. Sasa mimi sielewi ndo tueleze ilikuwa aje. Mimi sijui. Sasa ulifika mbele aje? Mimi hapo ndo sasa najiuliza maswali. Kwa zile time alitoka hapa, sijui alifika mbele aje. Kumuona Pastor Ezekiel mpaka uko mbele. Ile siku tulingangana siku ya kwanza tukufaulu. Siku ya tulifika jioni tulisha nguvu. Tukalala. Ayo asubuhi nikamwambia wewe itabidi urauke. Urauke akaniambia nitapitaje mama? Nikamwambia utapita. Chukua tu mzazi wote ambao utamuona kwa gate. Mbembeleze mwambie aseme ni mtoto wako. Sasa yule alipita naye mimi sijui nani. Baada aliingia mimi nikakuja baadaye sasa na huyu mwingine. Nikifika ile akapata nafasi ya mbele. Hiyo siku ndo aliweza kumuona Pastor Ezekiel. Hivyo tu na hakuongea akamlipia hiyo tamu hivyo ikaenda hivyo. Ilikaa kama tamu 2 sijui hivi. Yes, sasa hii ndo ikawa baki ana kazi. Kuna vile alisimamishwa kazi almost na pesa zilizama pia hakupata. Walikuwa walipwa hajalipwa karibu mwaka wanadai pesa haijaitoka. So sasa hivi babake pia ni wakali hapa pale. Hana kazi yani kibarua tu apate leo kesho hivyo. So nilikuwa nimefika mwisho na mtoto na nikiangalia ni bright. Sasa nikijaribu kumwambia Ruth, Ruth hataki kunisikiza. Hapa mama mimi lazima nitasoma. Niko babangu anaitwa Ezekiel, nitafutie tu fare. Baba atanisomesha anaitwa Ezekiel. Pastor Ezekiel atanisomesha. Ngamwambia kufika kumuona ndo kazi. Ananiambia mama just trust me. Najua Mungu wangu atanifikisha kwa Ezekiel leo hii na nasi kesho leo. Na mimi nikamtoa asubuhi hapa ngambeleka stage saa 9. Sasa nilipopigwa simu mimi nilishtuka kwa sababu nilijua kama amefika labda. Maana yake nilimwambia ukiona hujamuona lala, alafu kabla tulifanya tafuta tu mtu ujifix tu usiku peke yake. Upate mahali utaweka kichwa usije hata kama ni wapi ili asubuhi urauke tena kama ile siku utamuona. Sasa ndio tulikuwa tumepanga naye. Ngamba usirudi hapa. Wewe kisha umemwona Pastor Ezekiel tu. Hata kama utafaulu lakini umemuona. Aambia mama usijali mimi na Mungu atanisaidia. Ndio hivyo mimi ngapigwa simu wewe nilishukuru. Aliponiambia namlipia mpaka 4. Sina words. God. Usilie. Nashukuru Mungu tu. Asante sana. Asante. So George, head of security. Ninaamini George kuja. Ninaamini George umesikia vile hao wakina Ruth wakati mwingine wanapenya. Sasa yeyote ambaye labda anapanga kupenya, lakini George hutawaruhusu. Utahakikisha kwamba umefanya thorough check up. Amen. Ruth, niko na swali kwako.
hapa kwenu sioni mesa. Wewe una study wapi mpaka ukapata hizo alama nyingi ili Pastor Ezekiel akupeleke shule baada ya wenzako wote kuripot shuleni na wewe ukabaki mtaani? Muli? Kuripoti kwake? Yete ni Mungu, tazama story. Wenzake wote walienda. Sasa hiyo nilikuwa sina idea Pastor Ezekiel. Wenzake wote waliripoti shuleni? Akabaki mtaani. Na yeye akabaki mtaani 1 week. So tukaenda huku kwa CDF. Lakini Mungu ameacha mtu, Mungu akisimama na Mungu. So CDF wakatuambia washamaliza hizo bursaries. So they give us a paper. Waliandika barua. Tutoka hapa na fare peke yake, mimi na yeye. Fare only, hata kula njani kulikuwa hakuna. Kaambia mama, mimi nitaka kusoma. Mama dua tukanitoa tu fare peke yake. Nikakopa mama mwingine fare 6k. Sasa hiyo anasoma huko Butere huko. Butere Western. Wakati sasa. Hiyo form 1. Tukatoka na hiyo barua. Yaani sasa rudi ananiuliza maswali. Mama, hii barua itakubaliwa? Kaombe itakubaliwa. Just have trust in God. Mama, tunataka shopping. Kapo sijalibu wala jua. Tulifika shule hadi venye alikaribishwa. But before I go, nakumbuka tulikuwa sasa tuko na TV. Nichukua ile barua tulikuwa nao kwa CDF. Nikaibandika hapo kwa TV Pastor Ezekiel kiomba. Kaambia Mungu, unanijua mbele na nyuma sina, you know. This girl lazima aende shule. Hakuna mtu nitakopa. Na sawa nilikuwa na kazi but nadaiwa. Hakuna mtu nitakopa, nimefika the end. Nikaibandika kwa TV. Kaambia Mungu, naomba hii barua ipate tukibali, tukifika tusisumbuliwe. Achukuliwe tu shuleni akuwa admitted. Hata naenda hiyo anauliza maswali, mama tuna pesa. Na mwambia tulisema unataka kusoma, utasoma. Tunaenda, kufika tu pale, I thank God. Hata wakutusumbua, tulimwambia tu yani, sisi tunakumbuka. Alibwambia tu ile barua ndio hii imetoka kwa CDF office Mombasa Mikindani Jomvu. Asema sawa. Mimi ngasema kwani mwalimu wako confused. Anasema sawa, mpeleke kwa treasury ashughulikiwe. It's like mimi nilikuwa namwangalia. Yaani siamini, hatuna kitu. Akasema mpeleke mtoto ashughulikiwe, umake sure amekuwa kwa class, akapoa uniform, akapoa everything. Naangalia tu nasema kwa God. Yaani barua kwa tu kwa TV, everything is happening. Yaani ilienda. Akadmitiwa, mimi nikapanda basi nikarudi Mombasa. Ile nilifika tu hapa nilikaa kuamini. Niliangalia TV mpaka saa 8 ndo nilala. Ile siamini what happened. Siamini yuko shuleni na sijalipa hata shilingi. Akasoma hiyo term 1, term 2. Kazi shida zilianza term 2, si ndio? Ndio alipo alianza kufukuzwa, mara anaikuwa nje ya class, mara mtihani umeisha, anaambia pigiwa simu naambiwa lete school fees. Tukaenda kule kwa CDF, tunaambiwa bado governor haja release pesa, bado CDF bado haina pesa. Alitoboa na shida sana. Nikamwambia sasa mama, huko hata mimi fare siwezi, ni mbali. Usitabidi kutafutia shule ya karibu. Tukapambana hivyo tukaja sasa kwa Ezekiel sasa. Ndio akapata ya kwenda huko, wameenda saa hii sasa. Ndio tukapata hiyo, tukamkaongeza kidogo ile ilikuwa nao, nikakopa tukampeleka huko. Na sasa pia huko shida sasa, maana yake hatujamaliza. Mara ametolewa, mara nimepigwa simu na waambia kama mna fare kumpa akuje mpeni, mimi sina fare. Ninakuelewa. So inamaanisha wakati ulichukua barua hapa ukaweka kwa TV. Niliweka kwa TV. Na Pastor Ezekiel akawa anaomba na ukaamini. Niliambia Mungu. Na kupitia kwa hiyo maombi ya Pastor Ezekiel kwa kuweka ile barua kwa TV, uliripoti shuleni. Na mtoto akachukuliwa shuleni bila kulipa chochote. Tulikuwa hatuna hizi wiki mpaka naenda kiniuliza maswali. Mama nitaadmitiwa vipi? Nikamwambia usijali. Tuende tu. So alikuita wenyewe na calling letter yao. They will not reject you. Yaani hatukulipata shilingi. Unajua kwanza kutusumbua baadaye sasa. Ndio sasa walianza kutusumbua. Nilipoanza sasa kusumbuliwa ndio ukapata muda sasa ukatoka. Sasa nikafika nikawapea pia fare yenyewe huko ni nyingi. Wewe mmoja 1300. Hata meetings siendi. Lakini nakuuliza, kwa nini wazazi wengi wanaona ugumu kufika kanisani wakati wanaambiwa ya kwamba kujeni kanisani ili ni waombee wanangu?
mtu kama mimi napenda, hata anajua mtoto wangu napenda. Sasa ndio napata fare kama kutoka hapa mpaka huko saini wewe na 1000 kwenda na kurudi. So hiyo ndio shida. Lakini nikiwa tu sawa, ninakuwa nikija kila siku kanisani, kwa nini sikuje? Ndio hiyo tu fare. Tuombe tu kwa tufungulie milango. Ruth, na wewe unasikiaje mama? Now that you are going to school, unasikiaje? Nasikia vizuri. Kuna swali nimeuliza. Hapa kwa hii nyumba sioni meza. Wewe huwa una study wapi? Una study kwa ile mtungi ama una study wapi? Yes, tulinyomeka. Hiyo stool nimekalia. Ile wao una study nayo? Wewe unakaa na nakaa. Ebuka baba, hebu mpisha nione vile wewe una study. Nataka nione vile wewe una study. So hapo ndio wewe unaketi. Vitabu zangu zile pale. Hebu toa vitabu zako nione. Na ninaona wewe unaweka tu vitabu zako chini. Haya, kuja tu. So hapa ndio wewe una study. Lakini hii mesa yako, hata kabla hujanielezea, naona hii kitabu ni kubwa kuliko kichwa ya hii mesa. Sasa hebu weka hii hapa karibu na mdomo yako mama. Sasa huwa niko hivi. Hivyo ndio mimi wanasoma. Sana ika hapa moja. Sasa unajua ini form 1 na form 2. Sana ika moja hapa. Yenye naandika na ika kwa stool. Nyingine na ika. So hivyo ndio vile una study. So hii iko hapa kwa hii mesa yako ambayo ni stool. Na mimi nimegeuza mesa yako, nimeweka ni kiti leo. Alafu sasa hapo ndio unaweka textbook. Then there is where you place another textbook. So this is how you study. Okay, so it means from here you go to 400 marks and above, and you are in the national school. Okay, now sasa ulifika ukaona pastor. Ilikuwaje? Nilifika kanisani. After kufika kanisani nikatoroka, nikaongea na mzazi. Ya juzi. Nikaongea na mzazi, nikapita, niliongea na kijana mwingine hapo, akaniambia anakaa babake mtu. Nikamwambia aseme mimi ni mtoto wake, kupita tu hapo kwa gate kwa sababu na unajua kiongozi wa security anakusikia. Unajua tumetembea na kiongozi wa security. Ako hapa anakusikia. Endelea. Maaskari wanakuaga tough, hawaruhusu mtoto kuingia. Hao maaskari wa Pastor Ezekiel wanakuanga tough. Hawaruhusu mtoto aingie. Sasa nikapita, nikasema nikiingia hivyo sitoki tena. Kwa sababu atasema mzazi wako wako wapi? Sasa nikaenda, kufika hapo nafasi zilikuwa zimejaa, lakini kuna mama alikuwa amekea msichana wake nafasi na hakufika na ilikuwa ni mbele. Sasa akaniambia toto njoo kae hapo. Sasa kwenda kukaa, Asha mwingine naye ananiambia usikae hapo, pita pale leni naendelea. Mimi nikaanza kugombana naye, nikamwambia mimi kuna kitu nataka. Ananirudisha nyuma na mimi nataka kuongea na Pastor Ezekiel. Ananiambia kaa huko, na najua huko Pastor Ezekiel afiki. Pale anahubiria ni pale mbele, aingie huko ndani huko mwisho. Lakini pale ameniweka ni kule karibu na pale hakuna watu. Nikasema mama nijui. Nikatoka hapo nikasongea hapo mbele. Ukasema mama nijui. Kwa sababu nilijua tu niko na 500 ndio imenifikisha hapo na sina hata fare kurudi. Nikafika hapo nikasema mama yake mtu huyu anijui. Nikazunguka na hivyo venye amesema niende nikae, nikakaa hapo mbele. Sasa nishakaa aizi nitoa, alafu Pastor Sara alikuwa ashaanza kuomba. Nikasema Mungu ameona. Hivyo ndo nikakaa mbele sasa. Sasa ndo hivyo wakati watu wanasema shida, sikupata nafasi cause miss ilikuwa si shida, ilikuwa ni testimony. Naenda shuleni ulikuwa na testimony. Testimony yangu ni naenda shule. Siko shule, najisomea nyumbani, wenzangu nafukuzwa. Na mimi bado ndo natokea number 1 na sasa
Mtihani wa kwanza nilienda kama watu kawaida, tunafungwa form 2, nikapelekwa nikasoma, lakini after 2 weeks watu wakaanza kufukuzwa, nikafukuzwa, nikarudi nyumbani. Lakini hata majirani hawajui niko nyumbani, nimejifungia tu ndani mchana. Mamangu anaenda napeleka mtu wake mwenyewe shuleni, stoki nje nasoma. Nikipiga simu niende shuleni, mama anangangana ama baba anangangana naenda shuleni, nikapata mtihani ya kwanza namba 1. Mtihani ya pili pia nimeenda sijasoma, najisomea mwenyewe nikapata A. Niliiba textbook shuleni, nilimwibia rafiki yangu, nilimuomba akaninyima. Na yeye ako na vitabu vingi na hataki kusoma. Sasa mimi nikamwibia, Mungu atanisamea, lakini nitampigia principal. Ukirudi shuleni hii textbook inarudia mwenyewe, si ndio? Uliiba kwa sababu kwenu hauna uwezo, hakuna textbook, wazazi hawezi nunua vitabu, na wenzako wako na vitabu na wewe hauna. Sasa mimi nikaiba nikuje nani nijisomee. Lakini hebu tukubaliane kabla hujaendelea. Hii kitabu zitarudia mwenyewe? Itarudishwa. Na wewe ni mtoto wa Pastor Ezekiel? Narudisha. Haya. Nikachukua nikuje nisome, nikakuwa nasoma. Hata vitu zenye mwalimu hajafundisha nangana kuangalia kwa hii textbook. Nangana kama sielewi, kuna rafiki yangu anaisha hapa nje, ako form 2 day school, naenda nampata jioni. Anakuja ananifundisha. Usilie anakuja ananifundisha. Ruth usilie. Sawa. Anakuja ananifundisha, kisha nifundisha, tunaelezana, alafu ananiambia ni sawa. Kesho akienda shuleni mimi nimebaki hapa. Tena nipigiwe simu niende shuleni nifanye mtihani ya midterm. Wewe unapigiwa tu simu kuja ufanye mtihani. Ukishafanya mtihani walimu wanakuregesha nyumbani. Tena unarudi tena. Saa nyingine kama sina pesa ya kufika Mombasa. Very painful. Kama sina pesa ya kufika Mombasa, naenda kwa shangazi yangu Nairobi. So you are only called in school when exams are going on. After exams, then you are chased. You stay at home, then when exam is going on, you come. Very painful. Sasa the worst thing that those teachers are thinking of ni how nafanya exam na kuja position 1 na yet siko shuleni na syllabus sijui. That was the only thing. Usilie. Sasa ukakutana na pastor. Sanga kutana na pastor, yeye ndo alikuwa anatoa kama ushuhuda. Akaniambia mbona ulikuwa unafukuza? Nikamwambia fees. Akaniambia fees ndio inakufanya ufukuze. Nikamwambia yeye, akaniambia nitakulipia paka ya form 3, form 4 na yenye ni balance utasoma, nitakufanyia shopping. Ndio kila kitu akanifanyia. Pastor akasema atakulipia hiyo balance ya form 2, atakulipia form 3, atakulipia form 4, alafu atakufanyia shopping ya kuenda shuleni. Haya, mpaka sasa hii hapa mahali umeketi, pastor ameshafanya nini na nini na nini na nini? Amefanya kila kitu. Ambao mama ajui, baba pia ajui, wewe ndio unajua. Amefanya kila kitu. Nini na nini amefanya? Amenifanyia shopping, amenilipia fee ya form 1 mpaka kuanzia form 2, form 3, form 4. Na pia amenipatia paka pocket money. Pastor amekupa mpaka pocket money? Ni ile ambayo ninajua ama sababu ile ambayo ninajua. Amen. So uko na pocket money kidogo, uko na umelipiwa school fee yote, balance hiyo ilikuwa imebaki nyuma, ukalipiwa za shule zenye niko nazo. Viatu vya shule ziko wapi? Hizo hapo nje. So umenunuliwa viatu vya shule? Nilikuwa sina viatu. Ulikuwa una survey vipi? Nilikuwa naenda na Crocs. Sasa mamangu nilimwambia. So hata mamako hajaona? Hizi ni 250 Nairobi. Hizi ni original leather. Lakini mimi sikuwa nimeona na nilikuwa ninatembea na wewe. Paka pastor alikuwa ananiambia wava hizi viatu shuleni, namwambia Okay. Hizi pia pastor akakununulia? Hizi ni 250 Nairobi. Okay. Sasa nikakuwa wakiniita nifanye exam, sina viatu za shule na vaizi. So hizi ndio ulikuwa unafanya nao exam? Yaani wewe wakati mtihani inaendelea ndio simu inapigwa. Ruth, kama washafanya mtihani ya math na English ndio naitwa sasa. So wengine washafanya mtihani ya math and English because you are a bright student, you are called in school so that you do the exams. Na hizi ndio unavaa. This is what you put on. Okay, while going to school. Okay. So now you have very nice shoes. That's very good. So you are shopping now.
the fee is fully paid. Sasa wewe kazi yako ni kusoma. Uliniambia unataka kuwa accountant. Nataka kuwa accountant. Ni manage pesa. Umanage pesa. Unataka kumanage pesa. Pesa. Wapi? Yani hata ikiwezekana all over the world. All over the world. Uko na nisomeshe pia wanafunzi wenye watakuwa hajiwezi kama mimi niwafundishe. Alafu most of all nipatie Mungu shukrani. Kwa sababu hii yote ni kwa sababu ya Mungu. Sasa now there are people who are watching you. Maelfu na mamilioni ya watu. People are watching you right now. Na hao watu ndio wamehusika kukulipia fee. Pastor Ezekiel ni mzazi wetu wa kiroho, yeye Mungu amemtumia tu kutuwakilisha. Sasa hao mamilioni ya watu ambao wamehusika hata sahi wanakuona, kwa sababu wakitoa sadaka ni ile sadaka yao ndio imekulipia fee. Wakitoa sacrifice zao ni hiyo sacrifice yao ndio imekulipia fee. Na mko maalufu. So unajua Pastor Ezekiel anasomesha maalufu. Wengi, maalufu na maalufu na maalufu ya nidi kama wewe. Hao watu sasa wanakuona. Unaweza waambia nini? Sababu sasa wanakuona pale sasa. Wajua kuna wenye hata shuleni mwanafunzi ako in need. Ama mzazi wake unaweza pata mwanafunzi ako na ile imani nikienda naweza saidika. Lakini mzazi anasema huyo pastor ni devil, sijui anatumia nguvu za giza. Mimi ningependa kuambia hiyo kusema sijui pastor anatumia nguvu za giza ni uongo. Kwa sababu hata venye nimekaa na mama Ashley hapo kama mzazi, tulikuwa tunachungulia tunaona pastor anaenda prayer garden. Saa 9 pastor anaomba. Before service tumesimama pale na Ashley pale kwa gate. Tunaona pastor anaingia prayer garden. Alafu tunaenda bado wako prayer garden. Pastor sana anafanya moderation, yeye bado wako prayer garden anaomba. Service ikianza ndo tunaona anatoka na gari. Sasa tunajifanya tulikuwa tumwangalie tunaenda. So hizi siku mbili umelala kanisani? So ulikuwa unaona pastor anaomba usiku? Anaomba. Hata mama Ashley alikuwa alali nyumbani. So alikuwa anaenda kanisani anaomba. So wewe unachungulia kwa dirisha unaona pastor ndio yule. Tunamuona na balcony. Unamuona ametoka anaenda kwa prayer garden. Anaenda kuomba. You are very observant. Hiyo ni mzuri sana. Sasa hao watu unaweza waambia nini? Naweza waambia waamini kwa Mungu, kwa maana imani ndo kila kitu. Utaenda pale pia useme uko na unataka kusaidika lakini hauna imani. Na pia si kila siku, hata mimi pia sifurahi sana venye nimelipiwa ama natamani pia mamangu abarikiwe, anisomeshe na pesa zake. Angenisomesha na pesa zake pia natamani kama mzazi. Lakini hiyo uwezo ndo ana. Sio mwenye anatoa kupitia ile madhabahu aamini, kwa maana yake ile madhabahu ina nguvu sana. Na wote wabarikiwe. Amen. Mungu akubariki sana. Haya, sasa ninaomba nikae kwa hii meza yako. Umeniruhusu nikae kwa hii meza yako. So hii ndio meza ya Ruth. Hii ndio meza huwa anatumia hapa akisoma. Okay, sasa unaahidi pastor na kanisa nini unapoenda shuleni sasa? Results. Sitashuka below A. Hautashuka below A. Amerudi unamsikia? Sikia. So hautashuka below A. Hata mamangu anajua nikisema nishasema. Ama ni uongo baba? Hata si uongo ananiambia kwa simu. Baba hebu kuja na hapa. Sasa si uongo, manake hata wakati tunaongea akiwa shule. Ongeza na juu kidogo. Akiwa shule ananiambia kama anaenda kufanya mtihani ananiambia baba nakuletea A. Ama kama washafanya mtihani wamemaliza, si unajua bado ile mambo na marking nini nasema tumemaliza mtihani lakini vile naona mimi ni
Hata kutoka kwa ile shule alitoka, yule madam alijaribu, yule principal nilipigia simu akasema tafadhali msitunyang'anye huyu mtoto. Amefanya shule yetu imeonekana ina ilikuwa haina. Hiyo Bungoma Baptist. Kasema wajua ilibidi sasa pia kutumia ule akili kidogo. Kamwambia tumeshindwa mbele na nyuma, sasa inabidi nimlete day school sababu ya manake akiwa amefukuzwa atarudi nyumbani, nitamuona. Akiwa kule mbali manake kwenda Bungoma kutoka kwenda kurudi ni 6,000 mtu mmoja au 12. Kasema ndio maana namleta, ikabidi akubali. Hata kule yuko class teacher alinipigia akaniambia huyu mtoto yuko sawa na anabidii. Hatutaki tumpoteze. Kwa hivyo akisema kweli ni hivyo. Hata hii time alipoingia mtihani wa kwanza akaniambia natoka na ni kweli alipata. Hii ya pili akaniambia the same tatoka na number 1 ni kweli. Hata number 1 utofite tu. Nashukuru. Asante. Yeah. Unataka? Hii ni bagi yako. Hii ndio faili yako. Ruth Manda. Hii ni ya class 8. Ama wonderful. Na ninaona uko na envelope hapa Ruth ya sacrifice. Na hii envelope ya sacrifice imefika pia huko. So inamaanisha wewe ulichukua tu hii envelope ya sacrifice. Kuna ya kwanza nilitoa. Ya kwanza ulitoa. Lakini ya pili nilibeba tu. Hii ukirudi mamazi utahakikisha hii envelope imerudi kwa madhabahu. Si ndio? Itakuwa vizuri. Naona Ruth umepata kila kitu Kila kitu ni So hii ni faili yako. Hiyo ni sasa wakati nilikuwa na hiyo tamoni naenda na kuuza naenda na. Hii ilikuwa ya tamoni. Form 2 tamoni. Hii ni form 2 tamoni. Naona wewe ndio ulikuwa position 1. Naona ulikuwa position 1. Na ulimwonyesha pasta hii kweli? Si aliona si. Pasta aliona hii. This is very good. Kiswahili peke yake ndio naona uko na B+ na English ndio uko na B+. Kila kitu nao ni excellent. That's very good. Excellent. Kuna hiyo Minsco pia naona uko na 11.14. So out of 82 you are position 1. Congratulations. You are position 1 since form 1. Since form 1. Congratulations. This is very good. Hii tumeona. Congratulations. So nadhani hiyo iko sawa. Sasa baba na mama, sisi tumetumwa hapa, tumekuja kuwakilisha maelfu na mamilioni ya washirika wa New Life, na wako sehemu mbalimbali, hawako hapa. Sasa sisi tumekuja tu kuwakilisha kwa sababu wako mbali, na tumetumwa na mzazi wetu wa kiroho Pastor Ezekiel na mama yetu wa kiroho Pastor Sara. Na mara nyingi programu ya hawa watoto huwa zinafuatiliwa na Pastor Sara. Pastor Sara ndio anafuatilizia sana programu ya hawa watoto. So tumetumwa na wazazi wetu kwa sababu ni ahadi ambayo mzazi alitoa ya kwamba nitamlipia huyu mtoto karo na nitamfanyia shopping ya kuenda shuleni, kwa sababu umesikia huyu mtoto anasema yeye amekuwa anaitwa shuleni akuje afanye mtihani, akishafanya mtihani anafukuzwa, anangoja tena mtihani ikifika ndio anaitwa kuja ufanye mtihani, akishafanya mtihani anafukuzwa. So ni kitu ambacho iliguza sana roho ya mzazi wetu wa kiroho.
na akaonelea in his own wisdom ya kwamba huyu mtoto asome. So jana jioni pastor aliweza kumlipia huyu mtoto balance yake ile yote ambayo ilikuwa imeandikwa kwa ile karatasi, na aliweza kumlipia karo yote ya kidato cha 3 ambayo imeandikwa kwa hiyo karatasi, na aliweza kumlipia karo yote ya kidato cha 4 ambayo imeandikwa kwa hii karatasi. So inamaanisha hivi sasa tukiwa hapa, huyu mtoto balance yake ya form 2 first term pastor amelipa yote. Na hiyo fee yake ya form 3 ambayo ilikuwa ni 46,350, hiyo pia pastor amelipa yote. Na fee yake ya form 4 ambayo kwa fee structure pia tuliona ni 46,350, hiyo pia pastor amelipa yote. So kwa jumla jana jioni pastor alilipia huyu mtoto 108,700, ambao huyu mtoto sasa mambo yake sasa na shule hakuna kitu ambao anadaiwa, kwa sababu tuliangalia hii karatasi yake na kila kitu sasa iko attached hapa na imefanywa in a professional way, iko na letterhead ya kanisa. Vyema ufanye confirmation ya kila kitu vizuri hapo. Soma tu hiyo kitu, soma kila kitu hapo vizuri tu. Sababu hiyo document yote utapeleka shuleni yote. Sasa inasema New Life Prayer Center and Church, Majaoni, Mombasa, Kenya. PO Box 432 73 80 100 Mombasa. Telephone 0723596503. Confirmed your M-Pesa transaction ID. Transaction ID TDK9JMG7WN of Kenya shillings 108,700 to St. Patrick's Girls High School Mbiuni Limited for account 34703K Ruth Manda on 20th of April 2025 at 6:36 p.m. has been received. Dial *522 to pay your bills. Wachana hapo. Asante sana. For more enquiries, call Mr. Frederick. So ninaamini ya kwamba sasa ninataka nifanye official handing over to Mr. Fred. Please come. So is one of our church elders, Okay. and one of the church leaders. So Fred, please chukua hii. Naomba sasa hand over your documents now to Ruth anapoenda kusoma. Asifiwe watumishi wa Mungu. Amen. Mimi kwa majina naitwa Mtumishi Fred. Mimi ni one of the church elders. Kwa kweli ukisikia Mungu anatenda na ndio Mungu ametenda. Nashukuru sana nikiona familia ya Ruth na vile Mungu ametenda. Au anajua kama inaweza kuwa hivyo. Hii machozi yenye mama anatoa ni machozi ya furaha, kwa sababu anaona mwangaza mahali kulikuwa na giza, mwangaza umeingia. Lakini tunaomba sana hii familia, hii mguu ambao tumekanyaga hapa iwe kumbukumbu na watu wasisahau, hata kama shida zote zenye imekuwa hapa, lakini vile tumekanyaga hapa na naamini hiyo ndio mwisho. Na iwe ni turning point ya maisha yao, i-change kabisa. Vile Ruth amesema kwamba natamani sasa wazazi pia wanaweza fanya hivyo. Na naomba sana, mimi najua Ruth atakuwa role model kwa wengine. Na ukienda sana Ruth, usome kwa bidii. Ukumbuke mahali umetoka na uwe pia unasaidia wengine. Sawa? Hivi ndio vile tulilipa malipo. Tumelipa mpaka mpaka fourth form. Form 4. Sawa.
ndio utapeleka kwa nini, kwa walimu. So hii itaenda shuleni na hii ni kopi yenu. Hii ni kopi yenu for a reference. Kwa hivyo hii itabaki nje. Hii itaenda shuleni. Alafu hii ni kopi yenu for reference. Sawa. Ni sawa mama. Sawa. So labda unaweza kuwa na jambo lolote mama tunapomalizia. Naweza kuwa na jambo lolote tunapomalizia mama. Mimi nilikuwa nasema asante kwa Pastor Sarah, Pastor Ezekiel. Mungu asiwahi pungukia madhabahu ya New Life. Mungu asiwahi pungukia. Sina mengi, ni furaha tu. Na hii wiki unajua familia yote ya New Life wanakutana na Mavweni. Najua wewe sasa hatuna TV, so ndio maana ninakuambia sababu nimeona huna TV. Ilitangazwa familia yote ya New Life kuanzia kesho asubuhi wanakutana na Mavweni. Sawa. Amen. Baba, wewe utamalizia. Ruth, unaweza kuwa na jambo lote ya mwisho? Asante. Amen. Yes, baba, unaweza kuwa na jambo lote ya mwisho? Mimi nasema ni asante kwa nyote watumishi wa Pastor Ezekiel. Mimi pia nikiwa mshiriki wao, mmoja wao, nasema asanteni sana. Na mali pastor yuko, mali anatuona, na Mama Sara, wabarikiwe, na madhabahu ya Ezekiel yabarikiwe, yazidi kuwa na nguvu, na siwahi pungukiwa milele daima. Tunamwombea kila mali alipo na kila mali endapo. Asanteni sana, karibuni sana. Asante. Watu wa Mungu, tumemaliza kumhudumia Ruth. Vile niliwaambia, Ruth ni mmoja tu ya maelfu. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel anahudumia maelfu ya wanafunzi, maelfu. Wako wengi sana, na wengi hata haizi kumbuka. Ndio maana hangeweza hata kumbuka ya kwamba kuna wakati alimhudumia Ruth. Hawezi kumbuka ya kwamba amewahi kumhudumia Ruth. So Mungu awabariki watu wa Mungu. Ruth anapoenda shuleni, karo yake yote imelipwa. So Mungu awabariki sana. Na vile hii familia walichukua hatua ya kufika kanisani, na Mungu amewatendea. Hata na wewe pia chukua hatua. Hii wiki familia yote ya New Life tunakutana Mavweni kuanzia kesho, pamoja na wazazi wetu wa kiroho kwa ibada, ambao tutakutana na mtumishi wa Mungu one on one. Kiwa uko na jambo ungetamani kujieleza, kumwelezea, asikie, akuombea, akupe ushauri, kuanzia kesho on Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday mpaka Sunday. Watu wote kutoka pembe zote, kuanzia kesho familia yote ya New Life tunakutana Mavweni. So Mungu awabariki sana. Ruth, umebariki moyo wangu sana. And on behalf of the entire family, ya New Life, mzazi wetu wa kiroho Pastor Ezekiel, mama yetu Pastor Sara, na familia yote, tunashukuru sana ili na hii familia mmetupa nafasi ili tuwahudumie. So tunashukuru. So Mungu anapo wabariki, na familia yote ya New Life pia wabarikiwe. Hata huyu ambao huwa anatoa kupitia kwa till, anatoa kupitia sacrifice madhabahuni direct, aelewe na ajue ya kwamba anapotoa kuna wengi wamekwama kama wakina Ruth. Na Mungu anaponena na mtumishi wake na anawahudumia hao need, hata na hao pia Mungu hawezi kosa kuwabariki. Shalom mtumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Dadi na mami,